Mwenyekiti wa Baraza la Uhuru wa Sudan ambaye pia ni mkuu wa jeshi Abdel Fattah al-Burhan amesema Sudan haitakuwa na amani mpaka kikosi cha Rapid Support Forces RSF kiondolewe. RSF ni kikundi cha wanamgambo ambacho kimekuwa kikipigana na jeshi la Sudan tangu Aprili mwaka 2023. Al-Burhan amesema pendekezo lolote la kuleta suluhisho ambalo linajumuisha RSF litachelewesha utatuzi wa mgogoro huo. Anasema hii pia ikiwa na maana ya RSF kuweka silaha chini na kujisalimisha. Ushahidi wa vita vya wenyewe kwa wenyewe ambao umekuwepo kwa miaka miwili sasa, athari zake zinaonekana zaidi katika mji mkuu wa Khartoum. Hii ikiwemo kupatikana kwa makaburi ya halaiki ya wahanga wa vita walioripotiwa kufariki katika magereza yanayoendeshwa na vikosi vya RSF ambayo yanasubiri kufukuliwa katika mji mkuu wa Sudan, Khartoum. Katikati mwa Khartoum ambayo RSF ilidhibiti kwa karibu miaka miwili na kuacha ikiwa imeharibiwa sana, makaburi mengi yamegunduliwa. Wakazi wa maeneo haya wanasema maelfu ya waliokufa katika kizuizi cha RSF walizikwa kiholela katika makaburi ya pamoja karibu na Obaid Hatim katika kitongoji cha Riyadh. Walioshuhudia walisema raia na askari walioteswa hadi kufa katika magereza ya muda walisafirishwa na mahabusu na kuzikwa kwenye mashimo yaliyochimbwa ovyo kwa kutumia mashine nzito. Kati ya majimbo 18 ya Sudan, RSF inadhibiti majimbo yote matano katika eneo la magharibi la Darfur, isipokuwa sehemu za Darfur kaskazini ambazo zimesalia chini ya udhibiti wa jeshi la Sudan. Jeshi la Sudan linashikilia maeneo mengi ya majimbo 13 yaliyosalia kusini, kaskazini, mashariki na katikati mwa nchi pamoja na mji mkuu wa Khartoum. Mgogoro kati ya jeshi la Sudan na RSF ulioanza Aprili mwaka 2023 umeua maelfu ya watu na mamilioni ya wengine kuyahama makazi yao. Juhudi za upatanishi kati ya pande zinazozozana zimegonga mwamba, huku Umoja wa Afrika ukiendelea kusisitiza kuwa hakuna suluhu ya kijeshi katika mgogoro wa Sudan na kuwataka wahusika wote kushiriki katika mazungumzo na kujitolea katika mchakato wa kisiasa wa amani na ushirikishi. Wakati huo wote, mbali na mateso wanayopitia watu, shule zimefungwa na kuharibiwa, huku nyingine zikitumika kama makazi ya wale waliokimbia makwao. Ripoti zinaonyesha kuwa zaidi ya watoto milioni 8 hawajaenda shule kwa zaidi ya siku 500. Kuna upungufu wa chakula na huduma za afya, huku Umoja wa Mataifa ukisema mzozo huo umewafanya zaidi ya watu milioni 20 kuwa katika hali ya dharura ya kibinadamu.